Mheshimiwa Rais, kwa heshima nataka nikuulize, nimuite waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu sasa tumeingia msimu wa kuungana. Mheshimiwa Raila, Haya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Uhuru Kenyatta, Mama Margaret Kenyatta, rafiki yangu, ndugu yangu William Ruto, Rais, mgeni wetu ambaye ametoka huko Afrika Kusini, ndugu comrade David Mabuza, waziri mkuu wa Afrika Kusini, waheshimiwa wote ambao wamefika hapa, Ameru mugeni, mugeni kairi, asanteni sana. Mimi vile vile nimekuja hapa, kwanza nimeleta salamu kutoka kwa rafiki ya Wameru hapa, rais jirani wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wengine mnakumbuka nilileta Magufuli hapa kuzindua ujenzi ya barabara ya Meru mpaka Maua, na leo asubuhi amenipiga simu akaniambia nikifika leta salamu kwa Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa Kenya, na sasa kwa watu wa Meru. Amesema mimi yeye amependa wa Meru sana, na akaniambia atakuja hapa mpatie msichana mwingine apeleke kule Tanzania. Niko vile vile na kaka yangu hapa Dr. Buruginga, ako hapa na mimi, na Mheshimiwa Chris Wamalwa yuko hapa vile vile pande ile kutoka pande ya huko Trans Nzoia. Siku ya leo ni muhimu zaidi, na nina furaha kuona kama serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliamua kuleta sherehe hii hapa Meru. Maana yake miaka 55 iliyopita ndio tulisherehekea siku ya madaraka mara ya kwanza, na siku hiyo ilikuwa Nairobi. Siku hiyo ndiyo mzee Kenyatta alisimama akibeba mbugisho kama hii ambayo nimebeba, na akaongea na Wakenya akamwambia, ndugu zanguni, wakati imefika ya sisi kuanza kujitawala wenyewe. Uhuru yenyewe bado ilikuwa haijafika, lakini akasema baada ya miaka 60 chini ya utawala ya kidhuluma ya mbeberu, tumeanza sasa kuona mwangaza. Hii ilikuwa baada ya miaka karibu 7 ya hali ya hatari ilikuwa inatangazwa hapa katika taifa letu. Wengi wenu hamjui, lakini hali ya hatari ilipotangazwa katika taifa letu ilikuwa kitu mbaya zaidi. Watu walikuwa wanashikwa hovyo hovyo, wapigania uhuru walikuwa huku msituni wakipigania, kina Jenerali Baimungi na Mariama. Wakati huo kila siku redio ilikuwa inatangaza ati Wakikuyu, Wameru na Wahembu ni watu hatari. Ukiona mmoja akipita, piga ripoti kwa polisi mara moja. Hiyo wakati hiyo ilikuwa Wakikuyu, Wameru, Wahembu ni kama maadui, kwa sababu ya hali hatari na vita ya kukomboa mashamba ambayo beberu alikuwa amechukua.
Watu wengi walikufa, wengi walienda jela kupigania ili uhuru ipatikane. Mzee mwenyewe alikuwa huko jela huko kwanza miaka saba, hard labor Lokitang. Alipotelewa kule Lokitang akapelekwa Lodwar. Lodwar huko ndio sasa watu wakaanza kupigania waachiliwe uhuru. Hapo ndio neno harambee ilitokea, kupiga harambee. Ati tupiga harambee tuvute Njugwe tutoe Kenyatta kwa jela. Mzee mmoja kwa anaitwa Omolo Nyiro alikuwa anaanza wakati walikuwa kwa mkutano, anasema harambee hey, harambee hey, tutoe Kenyatta hey. Ndio ikaanza na vijana walikuwa naimba vurute kamba twende Lodwar, furute kamba twende Lodwar, furute kamba twende Lodwar. Kwa hivyo nimetaja haya tu kuambia nyinyi kwamba hii madaraka haikuja kwa rais. Wakati hiyo alisema nataka kupigana na maadui matatu makubwa ya binadamu: ugonjwa, umaskini na ujinga. Miaka 55 yale maadui wamo ama hawamo? Wameongeza nguvu, wajiongeze nguvu. Hiyo ndio sababu juzi baada ya sisi kushindana na kupigana na ndugu yangu, tuliketi chini na tukaamua wakati imewadia, manake miaka 55 tumekuwa tunapigania, tupigana tu hapa na pale, kushikana, tuungane pamoja, tulete wa Kenya pamoja. Tuache siasa ya ubaguzi, tupigane na ukabila, tupigane na umaskini, tupigane na ufisadi, ili tuweze kuimarisha taifa letu. Vijana wapate kazi, wakina mama wapate kazi, hata wajane wapate kazi, na wazee vile vile wapate rupurupu. Hii ndio sababu tulishika mkono na ndugu yangu tukasalimiana pamoja, na ndio sababu naona mimi nimekuja mimi siku ya leo, ili tuunganishe wa Kenya kama kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.